Satuangazia kaunti ya Murang'a. Ni moja hapa kaunti ambayo inajulikana sana kwa maswala ya uendelezaji wa kilimo. Kwamba maswala ya kilimo, na nafahamu pia mko na ile inaitwa dairy subsidy program katika kaunti ile ya Murang'a. Labda kidogo tusaidie kuelewa katika ule uzalishaji wa maziwa, ndizi, avocado, mnaifanya vipi ili kuboresha maisha aswa mkulima katika kaunti ya Murang'a? Asante Dora. Ningependa kusema kwamba katika kaunti ya Murang'a tunajua kilimo ndio ile kitu muhimu sana zaidi kwa wananchi wetu, kwa sababu asilimia 80 ya wananchi wa Murang'a wanategemea kilimo kufanya zile jambo wanalofanya. Na sasa kwa sababu sisi kama administration ya Daktari Rongo Kang'ata, venye tulienda tukizunguka ya katika kaunti yote mashinani kote tukizungumza na wananchi, tuliwaambia tutajaribu kuona lile jambo lenye tutawasaidia nalo la kwanza ni kitu yenye inaitwa kilimo. Na kwa hivyo tumetengeneza ile yenye tunaita subsidy program ya kusaidia wananchi wetu waendelee na kilimo yao. Na kwa hivyo hii subsidy program tulianza kwanza kuiweka kwa sheria. Tumefanya kazi na county assembly yetu kuhakikisha tumetengeneza sheria inayofaa ya kusupport mwananchi wetu. Na kwa sababu ile county yetu iko na nitazita ecological zone, ama ile sehemu tofauti zinazofanana. Kuna ile sehemu ya juu yenye kuna kuanga na majani chai, yenye kuna kuanga na kahawa, yenye huu inapata labda kiasi juu kidogo ya mvua. Na kuna hii sehemu ya chini yenye iko upande ya Murang'a South, yenye iko upande ya kiangazi kidogo, yenye imekaribia upande ya Machakos. So kwa hivyo tungependa kusupport mwananchi mwenye yako upande ya juu, na pia tungependa kusupport mwananchi upande ya chini. Lakini kuvenye tuliangalia kwa ngazi yetu kuangaza hivi, tukaona yule mwananchi mwenyako ile sehemu za upande ya juu, ama ile yenye tunaita hapa Murang'a, huyo mwananchi kuna kitu moja wako nayo in common. Ni eti mwananchi ni wakulima wa maziwa. Households mingi ama zile nyumba mingi, utapata mkulima ako na ng'ombe mbili, ako na ng'ombe tatu, na hiyo maziwa anakamua anapeleka pale kwa cooperative. Na ukienda uko ule upande wa chini, nao kuna wakulima wa machungwa na maembe, lakini wale wengi sana kwa upande ya chini ni wakulima wa maembe. So tukaamua kucraft ile subsidy program tuweze kusaidia mwananchi wote mwenye ako upande ya juu na mwenye ako upande ya chini. Na hii subsidy program tumeipanga ndio iweze kurudisha ile gharama ya production, ama ile gharama ya production ndio iende chini. Kwa sababu tunafahamu pale mbeleni mwananchi ama ningesema serikali imekuwa na ile mkono mgumu sana ya kushinda ikikuleta maendeleo kwa wananchi, na inaishikilia mpaka inafika pale mashinani. Lakini sisi kama new administration tunataka tupe mwananchi ile freedom ya choice, ama ile freedom ya choice ya chenye atafanya na shamba yake. So e-subsidy program, badala ya kutafutia mwananchi ile fertilizer, kwa sababu national government inaleta ile fertilizer ya chini, iko na hiyo mpango. Lakini sisi kama county tunataka mwananchi akuwe na freedom ya chenye atafanya na ng'ombe yake. Tunataka apate freedom ya ile yenye anafanya na ile maembe yake. So e subsidy program, instead ya badala ya kutafutia mwananchi input, tunampea ile pesa ya kusubsidize production yake. Kama anatumia shilingi 15 kuproduce maziwa, tunataka tupunguze hiyo gharama yake ya kuproduce maziwa. Kwa hiyo shilingi 15 tuipunguze kwa labda shilingi 5. So hiyo shilingi 5 tutapea mwananchi directly. Ile tunamtupia hiyo pesa ndio gharama yake ipungue. Kama anatumia labda shilingi 5 kuproduce kilo moja ya maembe, tunataka yes tutamtafutia soko, lakini tunataka pia tumtupie ile shilingi 2 ya hiyo cost of production yake ya hiyo maembe, kwa hiyo kilo moja irudi chini. Na mwananchi at the end of the day pesa iko mfukoni.